Hello guys, saseni, welcome back to our channel. So guys, huku akunanga kazi rahisi wenye tuko warabuni. I think not only warabuni, kwa anyone mwenye ashaitoka outside Kenya, akunanga kazi rahisi. Sawa, jana niliona story of this guy mwenye ameishi USA for years, akisema ati anarudi Kenya because ameishi and nothing has changed. Like ameishi USA, people believe that USA ni land of opportunities, eh? Many opportunities, but anarudi mikono mitupu. Kozi ni kama anafanyia gava, anafanya kazi, anapata pesa, but the bills ziko so high. Na bills huko haziwezi kuwa avoided, like you have to pay, lazima, hiyo ni must in capital letters. So, kwa anyone mwenye ametoka Kenya, life is never easy, like life haikuangi rahisi, okay? Unaona huyu msichana mwenye ako kwa screen guys, nimeona huyu msichana nikasikia amenimotivate pakubwa sana kuendelea na hizi kazi. Huyu msichana anaitwa Lilian Cheruto. She is taking care of huyu shushu. Sawa, ni caregiver, anafanya caregiving. Huyu shushu unamuona hivi like unaona tu ako msafi, amevaa vizuri, wana dance dance na huyu msichana. But deep down haujui kenye huyu msichana wetu anapitia ndo ameka huyu shushu kusmile hivi. Kitu ya kwanza, huyu shushu ni blind. Blind, aoni, blind, blind in capital. Aoni ni kipofu. Ako analia kipofu. Huyu shushu ni kipofu. Haezi jifanyia anything. You can imagine. Unalea kipofu, ako na magonjwa na unamdunga shindano. Wewe mwenye unaniwatch ushajipata kwa situation ya kudunga mwajiri wako shindano. You know mimi kuna this time nime struggle sana mwajiri wangu akiwa na mimba. Sasa tuko na katoto kako kanaelekea miezi 8. Mwajiri wangu akiwa na mimba nili struggle guys cause nilikuwa namdunga shindano. And funny thing about these people, wanatuamini sana sana sana. Hatujasoma that much but wanatuamini that we can do anything. So mimi niliona mdunga shindano asubuhi na jioni juu akiwa na mimba, alikuwa na diabetes, alishikwa na kisukari akiwa na mimba. So during hiyo period ya mimba nimeishi kumdunga shindano. Sometimes atacomplain ati nimemdunga vibaya ni uchungu. Sometimes atacomplain ati nimemdunga vibaya imekuwa uchungu. Wakati mwingine ananiambia iko poa, nimemdunga vizuri and I don't know anything. So hawa watu wameweka a lot of trust and faith in us, especially sisi watu weusi. Venye hawa Wayahudi wanaamini sisi watu weusi is different from venye wanaamini wa Filipino, wa Nepal, wa Bangladesh. Ni very different, okay? Wanatuamini sana. So huyu msichana anatake care shushu ambaye ni blind, shushu ambaye ako na magonjwa, huyu shushu anadungwa mashindano, ni mgonjwa, na huyu shushu amesimama hivi unamwangalia akiwa mzima, unamwona tu ni kama ako sawa, ni mtu anafungwa diaper. You can imagine, unafungwa diaper, unadunga shindano, eh? Na wewe ndo kumshika umtembeze juu aoni. You can imagine how hard that is. Na ukiona tu kwa screen hivi utadhani huyu mtu anaenjoy. Mimi nikipata kazi kama hii nitafanya. Anaenjoy. Guys, huku hakunanga kazi rahisi. Anyone mwenye ametoka outside Kenya is never easy. Life inakuanga tu stare ama life inakuanga rahisi back in our country. Ambapo life itakugonga makushoto kulia, ujipate kwa village, umeenda kukaa huko. Akili kitambo ianze kufikiria tena. But huku ukisha toka outside Kenya, hakunanga ku give up. Hakunanga ku give up. No matter what you are going on, no giving up. Hakunanga ku give up ukisha toka outside Kenya. Because hatunanga option B. Sisi wenye tuko outside Kenya, hatunanga option B. Because first of all, we are working under contract. Okay? Watu wengi hawajui contract inamaanisha aje. Contract inamaanisha unaweza acha hiyo kazi without reasonable reason na ufungwe. Ushaona mtu amefungwa juu ameterminate contract yake before ishe ama amekataa kufanya kazi na alisign contract. Sisi tunakuanga kwa hiyo situation. Ukishatoka Kenya, uko kwa situation yenyewe, huwezi enda nyumbani anyhow, like anytime. Lazima upeane enough reason. Ni umekufiwa. Na umekufiwa na nani? Mtoto peke yake ndo maybe unaweza pewa that permission uende nyumbani.
a lot of us, not all of us. Kuna wenye tukisema tumekufiwa na mashosho maguka tutaenda. But kuna mwenye tu only useme umefiwa na watoto ndo unaweza pewa emergency leave. But if wewe ni wala wa kuua sijui guka aunti sijui mom haupewi because uli sign contract. So ukiwa na mtu if wewe uko Kenya na uko na that person either relative msichana ama bibi ama bwana ako he outside Kenya. Try your best to give that person peace. Peace. Kama kuna kitu tunatakanga tukiwoku ni peace of mind. Guys, let me tell you. Peace of mind. Because me, I remember last year, guys, stress imenigonga. Last year, stress imenigonga like nilipunguza weight. Hey, ata kwa media mulikuwa munashanga. Mulikuwa unakuja pa munashanga. Nilipunguza weight in a way that I sikuelewa hata mimi manake ile weight ilishuka. Nilikuwa na stress. Na ndio nikaamini tukiwa kitu nataka ni amani cause zile kazi tunafanya huko guys hazina majadiliano. Imagine mtu analea mshosho hivi, anashughulikia mshosho hivi, wewe unafanya kazi kitchen mshosho amekukumbatia tu ni kama umebeba mtoto. Kidogo tu uchukue leso uweke kwa mgongo huyo mshosho. Amekushikilia hivyo. Kidogo tu upigiwe simu ma stress za nyumbani, mambo za nyumbani upewe, uanze kupewa ma conditions sijui pesa ni kidogo ulituma au sijui kumeenda au sijui mtoto wako akameza panga, sijui akameza toothpick sijui akafanya, unapewa ma vitu zingiani. Unashikamwa na depression, unashikamwa na stress. Na a lot of us, wengi wetu, tunasuffer depression tukiwa warabuni. In a way that tukifika hata Kenya, we never heal. Ina to take so long kupona yo depression inyo mejeka kwa warabuni. Na ndo mimi nawaambianga guys uko huku. Jifundisha sana kutumianga block. Hata kama ni family member anajaribu kukupia stress, jaribu kublock. Utaenda kuwa ni block mukifika nyumbani ama mutaenda kuongea kwa family gatherings cause a lot of people will never understand life outside Kenya venye inakuanga. People think that life is sweet outside Kenya. You guys, you don't know. Either mwenyako USA, mwenyako UK, mwenyako city where, Sweden, Europe. Life is not easy outside Kenya. It's not easy. Eh? Huku inji akunanga comfort, ati unakuja tu na comfort zone, unatulia venye Kenya, unaweza amuka this weekend, useme oh, ati I'm not going to work, eti nitapumzika. Huku akunanga hivyo. You have to work. Let me tell you. So kindly if uko na mtu wako outside Kenya, hata sijui mnafaa, lakini mnafaa mpe hawa watu amani. That's all we request for. That's all we want. That's all we want. Tunajua tu mtu auele wangu, amutuele wangu, lakini tupeni amani. That's the only thing we want. Hiyo kitu kidogo tu ndio tunawaomba. Our families, our friends, anyone if uko na mtu close to you na uko outside Kenya. Sijasema Uarabuni pekee. Nimesema outside, either Europe, either USA, either Sweden na uko sijui amani tu peke yake. Manake life haikuangi rahisi. Unafanya tu kazi hivi umebeba mshushu karibu kwa mgongo, akienda kwa choo umeshika sijui uende umwoshi ufanye pamba sijui nini alafu tupigiwe simu nyumbani visirani. Mtu anaweza kufa haraka sana. Haraka sana. And my prayer every time ni kuombea sisi anyone mwenyako outside Kenya, I pray every time Mungu atupe that chance to go back to Kenya mtu akiwa mzima, to go back home with a testimony, to go back home with something to smile about. You know, cause inakuanga sad sana, especially wenye tuko Saudi. Unaona mtu umekuja huku, you suffer like this. Huu msichana hii mambo ya kushughulikia huyu mshosho hivi. You suffer like this. Na kuna wenye guys wanafanyaga caregiver hadi unapigwa. Ushajipata unapigwa na mtu na unamulea. Mshosho tu amezeeka akona kisirani every time ni kukupiga, kukutusi, kukuongelesha vibaya. Unaenda kubandisha mtu pampas. You know very well aezi kakambi leo pampas. Mara kutusi, mara jaribu kukupiga. Na ana nguvu, ni mtu tu even kusimama pekee haezi, amezeeka hadi mwili imeisha. Lakini amebakisha mdomo. Na you have to deal with that person. So kama kuna mambo inaobanga ni God, please, God. Tukubalia tu siku moja turudi Kenya with a testimony. With smile on our faces, because
haikuangi rahisi outside Kenya. Haikuangi rahisi. Sindio? Yeah, so thank you so much for watching and kindly make sure ume subscribe. Bye.